بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله, amma baad. Awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu washiriki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu haya kuhusu uongozi, na leo tunaingia katika mada mpya au mada ndogo katika mada ya uongozi ambayo ni uongozi na ufuasi. Huko nyuma tumeona maana uongozi, muhimu wake, hatari zake, mfumo wa uongozi na mengineyo ambayo tumewafikiwa kuyazungumza. Kwa leo tunakusudia kuingia katika mada ya uongozi na ufuasi, lakini kabla ya kuingia katika mada hii kuna nukta mbili au nukta moja ya kuizungumza juu ya uongozi. Ni nini hukumu inaitwa hukumu taklifia kuhusu uongozi, kwamba katika sheria ya Kiislamu uongozi unatizamwa kuwa una hukumu gani, au unavyojua kwenye mambo mbalimbali wa Uislamu una hukumu zake, kama ni faradhi au si faradhi, faradhi aini au fardhi kifaya, alafu ndani yake kunakuwa na hukumu nyinginezo. Kwa hiyo baina ya hukumu hizi mbili, baina ya fardhi aini au fardhi kifaya, au uongozi ni fardhi aini au fardhi kifaya, wanachuoni wanatuambia ya kwamba uongozi ni fardhi kifaya. Ni fardhi kifaya kwa sababu ni kitu ambacho cha kutoshelezana. Fardhi ain ni kitendo ambacho kinakuwa ni wajibu kwa kila mtu anakuwa anawajibika. Mfano kama kuswali ni fardhi ain, kila mtu anatakiwa asali, ni fardhi kwake. Lakini uongozi haiwezi kuwa kila mtu kuwa kiongozi katika familia au katika jumuiya au katika taasisi na kadhalika. Okay. Unaweza kuwa kiongozi katika nafasi yako hiyo, idara na nini, lakini kunakuwa na kiongozi mkubwa. Okay. Viongozi mkubwa wote hatuwezi kuwa viongozi wakuu, ama wa nchi au kama wa jumuiya au kama wa msikiti au kama wa familia. Ndani ya familia kutakuwa siku zote na kiongozi mmoja. Okay. Kwa hiyo ni fardhi kifaya, anapokuwepo huyo basi inakuwa ishatosheleza tayari. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya fardhi kifaya, inakuwa anaondolea dhima wengine ya kuongoza, kwa sababu yeye yupo na yeye anabeba masuhulia ya ya jambo hilo la kuongoza. Kwa hivyo hiyo ndio hukumu yake kwa mujibu wa wanazuoni, na hii ni kwa sababu uongozi ni kitu muhimu sana. Anazungumzia kitu kwa fardhi kifaya, haimaanishi kwamba hakina umuhimu mkubwa, bali fardhi kifaya ni katika mambo au katika hukumu ambayo inaonyesha ile jambo ni muhimu sana. Ni muhimu vile vile, na hususan katika sura za kijamii tunazoishi, iwe ni katika daraja la familia na taasisi mbalimbali, jumuiya na nini, ni kitu muhimu sana. Ukija katika sura ya nchi, ya kinchi, ni muhimu sana sana sana, kiasi cha kwamba inasemekana mwanachuoni Ibn Taymiyyah amepata kusema ya kwamba miaka 60 chini ya kiongozi dhalimu ni bora kuliko usiku mmoja tu bila ya kuwa na kiongozi kabisa. Umeona, kwa hivyo hiyo ni kuonyesha ya kwamba kuwa na uongozi ni kitu muhimu kuliko kutokuwa na uongozi kabisa kabisa kabisa. Na hii ni kwa sababu wanasema unapokuwa hakuna uongozi wa kitaasisi, wa kinchi, kidola, maanake haki haitoweza kusimamiwa, maanake haki za watu hazitoweza kupatikana, na kunaweza kukatokea fitna kubwa, mauaji, ghasia na kadhalika, na pia kutopelekea sheria isiweze kuchukua nafasi yake, watu kusimamisha sheria. Vipi kuhusu hukumu ya kuwa kiongozi? Kuwa kiongozi kama wewe
niwe kiongozi au nisiwe kiongozi, pale ambapo kuna mtu anajiuliza swali kama hilo. Je, mimi hapa napaswa kuwa kiongozi au nikubali uongozi au nisikubali uongozi katika jukumu, katika nafasi hii au katika kadhia, katika hali hii. Sasa baada ya kutazama hukumu ya uongozi ni kwamba ni fardhi kifaya, fardhi yenye kutoshelezana. Swala la uwe kiongozi, of course kuna hali katika kijamii hauna khiari kwa kiongozi, kwa sababu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kashaliamulia hilo. Okay, kashaliamulia hilo na hauna khiari. Kama kuwa kiongozi ndani ya familia, mwanaume ni kiongozi ndani ya familia, ni msimamizi wa familia. Arrijal qawwamuna ala nisa, okay, ndio kiongozi mkuu. Lakini na mke pia ana nafasi yake ya uongozi kwa mtoto wake na kwa ushauri kwa mumewe na nasaha kwa kiongozi wake mkuu, okay. Lakini kiongozi mkuu anakuwa ni mwanaume, na hilo linakuwa halina halina khiari. Maana hivyo ndivyo mfumo wa kifamilia wa Kiislamu alivyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwanaume ndiye ataiongoza familia, ataisimamia familia, ataiongoza familia na atawajibika katika kuitunza na mengineyo. Lakini nje ya familia, vija katika uongozi wa jumuiya, msikiti, taasisi na kadhalika, wanachuoni wanasema ya kwamba je, uwe kiongozi au usiwe kiongozi katika jumuiya hiyo, taasisi hiyo, itadepend na wewe ulivyo, sifa zako na hali ilivyo, na hali ya mazingira yalivyo. Kwa inaweza ikawa ni fardha aini kwako wewe kukubali uongozi, kuchukua jukumu la uongozi, iwapo namba moja, unayo sifa unazo, na unaweza kutekeleza majukumu ya nafasi hiyo ipasavyo. Na kama hutokubali jukumu hilo la kuongoza, basi kutatokea madhara. Ikiwa hali ni hii, ikiwa situation ni hiyo, wanasema ya kwamba kwako wewe ni wajib, ni fardhi kwako wewe kuchukua nafasi hiyo ya uongozi, okay, kwa sababu una qualify, kwa sababu unajua jukumu na una uwezo wa kutekeleza jukumu la nafasi hiyo, okay. Na usipofanya hivyo watakuja kukaa wengine, na wakikaa hao wengine watakuja kuleta madhara. Ndio kuna hadithi ile mashuhuri ya kwamba mkiwapa watu jukumu ambalo hawastahiki, basi msubiri kiyama. Idha suida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo wakipewa watu ambalo sio wenyewe, sio wenye sifa wala uwezo nalo, basi subirini kiyama. Hapa wanasema wanachuona kiyama kwa maana ya uharibifu na madhara na kuharibika, mambo yataharibika. Sasa kama unavyofahamu, siku ya kiyama inabeba taswira hiyo. Siku ya kiyama kila kitu kitaharibika na kila kitu kitabomoka na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa katika hali hii, maana yake ni kwamba kwako wewe ni fardha ain kubeba jukumu hilo la uongozi, okay, kwa sababu ya kuhakikisha haki za watu, usalama. Usipobeba jukumu hilo, haya yatapotea. Itakuwa ni mandub, ni jambo lenye kuhimizwa iwapo you are qualified, unayo sifa, lakini wako wengine ambao wana sifa zaidi yako na wana uwezo zaidi yako wa kufanya hiyo kazi, okay. Na uongozi wako unaweza kuleta manufaa vile vile, then kukubali kuongoza itakuwa ni jambo zuri, lakini sio lazima, kwa sababu wako watu wenye uwezo, wako watu wenye sifa kuliko wewe, japokuwa na wewe unazo sifa, okay, na unaweza kuleta maslaha iwapo utachukua nafasi hiyo, lakini kuna wengine ambao unawaona wataweza kuleta maslaha hayo mazuri zaidi, vizuri zaidi. Kwa hivyo kwako wewe itakuwa ni jambo sio
la lazima katika hali hiyo. Kama mnakumbuka katika wakati wa makhalifa kina Umar, kina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu walipokusanyika pamoja na Ansar, eh, em, Khalifa Abubakar Siddiq alipendekeza kwao Madina na kina Umar ibn al-Khattab na wengineo, okay, kwamba hawa ni watu ambao wana qualify tuchague miongoni mwa hawa. Lakini Omar pamoja na kwamba nao uwezo ana qualify hata wakati ule, lakini aliona ya kwamba hapana, sio mimi, ni wewe Abubakar Siddiq, wewe una qualify zaidi kuliko mimi. Okay, na sisi tutabaki kuwa washauri wako, tutabaki kuwa wasaidizi wako, lakini wewe unafaa. Kwa hivyo hakukubali kubeba lile jukumu pale eh, la uongozi, kwa sababu alikuwa anaona mwenzake ana sifa zaidi, ana uwezo zaidi kuliko yeye. Kwa hivyo katika mazingira hayo, ni mandubu, ni kitu sio, ni kitu kinahimizwa, lakini sio lazima kwako. Mubah katika mazingira yafuatayo, iwapo um, unaona uh, kuchukua jukumu hilo la uongozi hakutokuwa na manufaa, una maslaha ambayo unaweza ukayaweka ukayaleta ukawaletea watu wala kuto kuwepo kwako hakutokuwa na madhara. Okay? Japokuwa unao uwezo, lakini nikiwa kiongozi katika taasisi hii au katika jumuiya hii siwezi kufanya lililokuwa bora zaidi. Okay? Na hata nisipokuwa mimi kiongozi hawa watakaokuwa hawawezi kuleta madhara. Hao wengine ambao uko nao hawataweza kuleta madhara yanayotarajiwa. Okay? Then tunakwambia kama utakubali katika mazingira hayo kuwa kiongozi, ni jambo linaruhusiwa, jambo linaruhusiwa. Ikiwa wako watu wengine wana uwezo, wana sifa, okay, na kwa sifa walizokuwa nazo haitarajiwi kutoka kwao kuleta madhara yoyote. Okay? Uh, then unaweza ukawaachia wengine jukumu hilo la kuongoza. Ni kitu permissible, sio lazima uwe kiongozi katika hali kama hiyo. Wako watu wanao uwezo, wanazo sifa, okay, haitarajiwi kutoka kwao madhara yoyote, okay, lakini ukijitazama wewe mwenyewe unaona ya kwamba na wewe huwezi kuipeleka mbele sana hiyo taasisi, huwezi kuwa na kuleta faida sana kwa hiyo taasisi, okay, kwa hivyo sio permissible kwa wewe ku, kuchukua nafasi hiyo. Uh, Ukijiona kwamba wewe una uwezo wako ni dhaifu, okay, na jukumu la uongozi litakupelekea uache yaliyokuwa wajibu katika dini yako, kwa sababu kama unavyojua uongozi unakuja na majukumu mengi ambayo anaweza akakudistract kutoka katika kutekeleza wajibu wako wa kidini, swali kwa wakati na kufanya khairati nyinginezo. Okay, maana ni dhaifu. Okay. Uh, Unaweza ukaja usitende haki. Wewe unajiona bali insana ala nafsihi basira, unajiona mimi sitoweza kutenda haki. Okay. Hii itanishughulisha na majukumu yangu ya kiibada ya kheri nyinginezo, uwezo wako ni mdogo, basi ni makruhu kwako wewe kuchukua nafasi ya uongozi. Makruhu kwako wewe kwa ni weak, wewe ni dhaifu. Una uwezo, kwa maana una uwezo, una sifa za kutosha, na kwamba hiyo nafasi inaweza ikakupelekea katika pengine kuacha baadhi ya mambo ambayo ni wajibu kwako kuyafanya, na pengine inaweza ikakupelekea kufanya kutotenda uadilifu. Basi ni kitu ambacho ni makruh kwa mtu wa namna hii. Mtume sana amesema ya kwamba uongozi ni amana, na itakuwa ni majuto siku ya Kiyama kwa mtu ambaye anabeba jukumu hili katika hali kama hiyo. Anajua yeye ni weak, okay, na anaona kabisa kwamba uongozi unaweza kumpeleka asitende kwa uadilifu. Haram kwa kuchukua nafasi ya uongozi ikiwa unajua huna sifa.
na unataka huu uongozi tu kwa sababu ya izzatu nafsi, kwa ajili ya kutaka kujikuza tu nafsi yako uonekane bwana mkubwa, au kwa ajili ya kutaka kuwa na mamlaka na nguvu, kuweza kuwa na uwezo wa kutumia nguvu, kuyasukuma mambo unayoyataka wewe kwa nafsi yako, eh, au kwa ajili ya kutaka utajiri, na unajua kabisa, kwa sababu ukijiangalia rekodi yako, unajua kabisa kwamba nafasi kama hizo ukiipata, na bali wengine huwa wanakusudia, nikipata nafasi hii mimi, atafanya mambo fulani fulani ambayo ni ya dhulma, ya dhulma. Wako watu ambao wengine wanaweza kusema kabisa katika mambo atakayoyasimamia, na ukiyasikia hayo mambo atakayoyasimamia unaona kabisa ni mambo ya dhulma. Sasa ni haramu mtu kuchukua uongozi katika kwenda kusimamia mambo ya dhulma. Kwa hivyo ikiwa una sifa, ikiwa uongozi kwako wewe unataka, au jukumu la uongozi unaona ni sehemu ya kuonekana bwana mkubwa, ili uonekana ni bwana mkubwa, ili uweze kuwa na nguvu kubwa dhidi ya wengine, ili watawale watu, uwe umepata fursa ya kujikusanyia mali. Okay. Na huna uwezo wa kusimamisha uadilifu, bali unajiona kabisa bwana, uadilifu kwa wewe ni swala zito kusimamia uadilifu, basi ni haramu kwa wewe kuchukua jukumu la uongozi. Kwa hivyo hicho ni kipengele ambacho tulipenda kukimalizia katika mada iliyopita, na sasa tutaingia katika mada yetu ya leo ambayo ni uongozi na ufuasi. Hakuna uongozi au hakuna kiongozi bila ya wafuasi, na hakuna uongozi bila ya kiongozi na wafuasi na mazingira ambayo atakuwa hawa watu wapo. Kama tulivyoona kwenye mfumo wa uongozi, leadership framework, inatambua kwamba kutakuwa na kiongozi na sifa zake, kutakuwa na wafuasi wao na sifa zao, na kutakuwa na situation, kutakuwa na environment ambayo itakuwa ina sifa zake. Sasa ili uwe kiongozi mzuri, hii ni nukuu, inahitaji mtu awe na wafuasi wazuri vile vile. Ili uweze kuwa ni kiongozi mwenye utendaji kuwa bora, unahitaji vile vile kuwa na wafuasi ambao ni wazuri, na viongozi vile vile. Katika nukuu inayofuata inatuambia leaders are also followers, viongozi nao pia ni wafuasi. Okay. Na kwa sababu wakati mwingine wafuasi wako huwa wanaonyesha uongozi katika baadhi ya masala, na hili ni jambo ambalo tutakuja kuliona. Unapokuwa kiongozi inamaanisha kwamba wewe unavaa viatu hivyo katika kila eneo. Kuna maeneo mengine unajua kabisa wewe fulani hapa ana uwezo mkubwa zaidi kuliko wewe katika kusimamia jambo hili. Okay. Kwa hivyo yeye anabeba lile jukumu la kuongoza katika kipindi hicho, katika idara hiyo au katika nafasi hiyo. Okay, chini ya uangalizi wako bila shaka, utakuwa unaangalia na unasimamia na unatoa maagizo, lakini na wewe unapokea maagizo vile vile, unapokea huo ushauri unapokea, kwa sababu huyu bwana ni mtaalamu, ana uwezo katika hiki alichopewa akisimamie. Huwezi kuwa huna ujuzi wa udereva alafu kasema kwa kuwa wewe ni kiongozi, kwa hiyo na wewe pia upewe gari uendeshe. Haiwezekani. Wewe ni kiongozi ikija katika swala la kuingia kwenye gari, nani apeleke gari? Atapewa yule anayeweza kuendesha gari, na wewe utakaa pembeni pale next seat. Umeona? Sasa hivyo ndivyo uongozi unavyokuwa. Kuna situations ambazo wewe una take a back seat, unamwachia mwingine aongoze, na hilo ni jambo la kawaida kabisa, wala sio kwamba litakuwa limevunja au limekutoa katika nafasi yako ya uongozi. Wanasema wataalamu ya kwamba uongozi na ufuasi ni kama vile sehemu mbili za sarafu. Okay. Yani kama sarafu ina sehemu mbili,
Basi uongozi na ufuasi ni sehemu mbili za sarafu moja. Uongozi mzuri hauwezi kuwepo kama hakuna wafuasi ambao ni wazuri, wanaoshauriana na kiongozi wao na wakiamua wanatekeleza. Okay, wanatekeleza na ufuasi mzuri vile vile husaidia sana katika kujenga uongozi mzuri. Unapokuwa na ufuasi ambao wanatambua wanakotaka kwenda, na wanajua mbinu za kufika kule, maanake wanaweza kutoa msaada mkubwa sana kwa kiongozi wao. Na tunaona hili katika maisha ya Mtume SAW sallam katika vita kwa mfano vya Khandak, au hata kabla ya vita vya Khandak, vita vya Badri. Mtume SAW sallam alikuwa amechagua eneo la kuweka kambi yake, lakini mmoja katika wafuasi wake akamwambia Rasulullah, kuchagua kwako katika eneo hili ni wahi, umepata maelekezo kwa Mwenyezi Mungu au ni kwa vile unavyoona wewe? Bwana akasema, tunasema hii ni vile ninavyoona mimi, kwa rai yangu naona hapa itakuwa ni nani, lakini si wahi. Basi bwana akashauri, akasema, ya Rasulullah, tusikae hapa, tukae sehemu hii ya kisima. Okay, itakuwa kwetu ni maji itakuwa yanapatikana kwa urahisi, na kadhalika. Na hivyo ufuasi huu mzuri wa kuweza kushauriana na kuzungumza na kiongozi wake, ukapelekea kupatikana kwa watu kufanya jambo lilokuwa zuri, kwa sababu uongozi basically ni uwezo wa watu kuja pamoja kutengeneza mbinu, mikakati itakayowafanya waweze kufikia malengo. Okay, ndio maana tunasema uongozi si swala la heshima, kwamba umepewa heshima. Hapana, umepewa jukumu la kukaa na wenzako kutengeneza mbinu, mikakati ya kufikia ile dira yenu, kufikia yale malengo yenu. Umeona? Kwa hivyo unapokuwa na wafuasi ambao wanajua dira, wanajua malengo, okay, na wana uwezo wa kutafakari na kuja na mbinu mbalimbali ambazo zitafanya mfikie hayo malengo, hiyo inasaidia sana ule uongozi ulioko pale. Unaona, kwa sababu uongozi nao ni binadamu. Unaweza kuwa kuna mambo huyajui, kuna mambo umeyapuuzia, kuna mambo uh, uh, haina uwezo nayo, lakini wakiwekwa wafuasi ambao kuna jambo analijua, okay, kuna mbinu anazijua, kuna mikakati anaijua, akiileta hiyo mikakati katika safu ya uongozi, ni wazi ya kwamba hapo uongozi utakuwa ni mzuri. Kwa hivyo wanasema ufuasi na uongozi ni vitu ambavyo vinafungamana, vina mahusiano, vinategemeana. Okay, kwa sababu huwa ni vitu vyenye kuinfluence each other. Okay, kwa hivyo kiongozi anawa influence wafuasi, na wafuasi pia huwa wanaweza kumshawishi uongozi wao, au hata kiongozi wao wa juu anaweza kumshawishi. Kwa hiyo pamoja na kwamba kiongozi ndo anatarajiwa atoe miongozo, atoe hamasa, atoe mwelekeo, lakini wafuasi wao ndo watakaoleta matokeo. Wafuasi ndo watakaoleta matokeo. Wewe utaongoza, utahamasisha, utawaeleza wapi tunataka kwenda, lakini unahitaji wafuasi kuweza kuleta matokeo ya yale ambayo mnatarajia kuyafikia au kuyapata. Kwa hivyo ukiwa na wafuasi wenye kujua majukumu yao na wakatekeleza majukumu yao na wakaishi kwa tabia ambazo zinafaa katika muktadha husika, ni jambo ambalo litapelekea ile dira kufikiwa kwa wepesi, au malengo kuweza kufikiwa kwa wepesi. Kitu kingine kinachoonyesha ya kwamba uongozi na ufuasi ni kitu ambacho kina mahusiano ya karibu sana, ni kwamba kiongozi na wafuasi wake huwa wana share, wanashiriki, wanaungana katika malengo wanaotaka kufikia.
Kwa hivyo sote tunataka labda iwe ni katika level ya familia, tunataka kujenga familia yenye maadili, yenye elimu, kuongoza jamii. Okay. Kwa hivyo wewe na kiongozi na mkeo na familia, ikiwa hiyo ndio vision, na mkeo anaiunga mkono vision hiyo, maanake you have a common goal, nyote mmekuja mkiwa na lengo moja. Kwa mfano sasa, katika vision ya ndoa katika Uislamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeona, kushirikiana katika taa, umeona, kujenga kizazi cha waumini, umeona. Kwa hivyo mume na mke wanashirikiana katika hiyo vision, hiyo ndio dira yao, umeona, kutengeneza kizazi au kuishi katika toaa wao wenyewe, kusaidiana kuishi katika toaa, na Mungu akiwaruzuku kizazi kiwe ni kizazi chenye kuishi katika toaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo viongozi na wafuasi huwa wanaletwa pamoja na lengo la jumuiya, lengo la taasisi, na hivyo pamoja na kwamba viongozi wanaweza wakashawishi katika ile dira, lakini ni wafuasi ambao ndio watakaoifanikisha hiyo dira. Kwa hiyo kama kiongozi ni mtu mmoja peke yako, huwezi kufanya kila kitu. Kwa unahitaji wafuasi ambao wao watakusaidia kwa kushirikiana nao kuweza kufikia hilo lengo. Kwa bila ya wafuasi uongozi inabaki kuwa ni nadharia tu, na bila uongozi bila kiongozi, vile ufuasi unakuwa hauna mwelekeo. Okay. Kisha kuwa wafuasi, kama tulivyoeleza, hamna kiongozi mmoja, manake mtazozana tu, kwa sababu kila mmoja atakuja na mbinu tofauti ya kufikia lile lengo. Huyu atasema tupite njia hii, huyu atasema tupite njia hii, huyu atapita njia hii, na hakuna yule ambaye ataweza kuwaunganisha katika mbinu moja. Unaona, sasa hapa ndio panaonekana nafasi ya uongozi, kwamba lazima patikane mtu ambaye ataweza kuzisikiza hoja hizi, mbinu hizi, kukaa na kuwasaidia katika kupima mbinu gani kwa wakati gani ni munasaba, okay, ili tuwafikiane katika kauli moja au katika mbinu moja ambayo tutaifanyia kazi katika kufikia lengo. Kadhalika katika mahusiano baina ya uongozi na ufuasi ni kwamba uongozi na ufuasi hauko fixed, uko dynamic, yani unabadilika badilika. Kwa hivyo uongozi na ufuasi huwa ni kitu fluid. Wakati mwingine kiongozi inabidi akubali wafuasi waongoze wafuasi wake fulani, au timu ya wafuasi wake waongoze kitu fulani, alafu na yeye anakuwa ni sehemu ya ufuasi kwa wakati huo katika mazingira haya. Kwa hiyo ni dynamic, ni kitu dynamic. Mahusiano baina ya viongozi na wanaongozwa ni kitu dynamic, sio kwamba yatarajiwa kila siku katika kila mahala uweko wewe mbele. Kuna wakati, kuna mambo mengine wafuasi wanatakiwa wawe mbele, wewe ukae nyuma, okay? Au hata usiwepo kabisa, wafuasi ndo waende kufanya yale mambo, umeona, sio wewe usiwepo kabisa. Na haya huwa tunayaona sisi katika harakati za harakati za even za kidini, harakati za kisiasa. Wakati mwingine unaweza ukawakuta wafuasi wako katika eneo fulani, lakini yule kiongozi hayuko pale, yanazungumzwa pale maneno hayupo, okay? Hayupo, na wakati mwingine inakuwa ni mkakati ule kwamba katika hili, hebu wewe zungumza jambo fulani, alafu tuone jamii ita react vipi, itasemaje na nini. Umeona alafu kama jamii italipokea vizuri na nini na nini, kiongozi anakuja baadaye kuja kutia nguvu pale, naye anajitokeza kiona, jamii haijapokea vizuri jambo hili bwana, umeona. Kwa hivyo wewe kama kiongozi utokei hapo na unakaa mbali na msimamo huo au na fikra hizo, usinasibishwe nazo wewe. Kwa hivyo ni very dynamic role, au ni mahusiano ambayo yako dynamic sana katika taasisi, modern organization.
taasisi za kibiashara, taasisi na jumuiya nyinginezo, tunafahamu ya kwamba wafuasi huwa wanapewa majukumu ya kuongoza vile vile katika baadhi ya vitu kama projects fulani. Una project ya IT, mnataka kuweka mfumo management information system katika taasisi yenu. Sasa lazima na wewe kama kiongozi wa juu huna ujuzi wa masala ya IT. Kwa hivyo ni muhimu jukumu hilo apewe mtu mwenye ujuzi wa masala ya IT kuweza kusimamia project hiyo. Kuna project ya ujenzi, okay, inahitaji ma engineers. Okay, kwa hivyo mbinu zitajadiliwa. Huyu ambaye ni mfuasi atakuletea wewe mbinu ambayo anaona au mkakati ambao anaona huu ndio mkakati mzuri wa kuifanya hii project. Okay, alafu wewe utampatia jukumu hilo kuhakikisha hiyo project inakwenda. Na wewe uta provide tu usimamizi resources nyingine kwa huyu mfuasi ili aweze kutimiza lile jambo ambalo linatakiwa kufanywa, na wewe una take a back seat na yeye analiongoza jambo hilo. Kwa hivyo ni mashirikiano, kunakuwa na mashirikiano makubwa baina ya viongozi na wafuasi, na kiongozi mzuri huwa anapaswa kutumia vizuri au kuelewa vizuri haya mahusiano baina ya uongozi na ufuasi, ajue wakati gani hapa fulani katika wafuasi wangu hili nikae na yeye tuzungumze, tushauriane, alafu nimwachie yeye alipeleke mbele hili, alisukume hili. Okay, na kadhalika na kadhalika. Hiyo ni kitu muhimu kwa mtu anayevaa kiongozi, kuweza kuwajua wafuasi wake na kuona nani afanye nini katika wakati fulani. Kwa hivyo viongozi wazuri, viongozi ambao wanatija, wanathamini wafuasi wao na kuona ni kama washirika katika malengo. Ni watu ambao mna share same goal. Kwa hivyo sio watwana wako, sio watu wako, yani hujimilikishi wafuasi kwamba hawa ni watu wangu. Umeona? Hapana, hao ni wenzako katika lile lengo mnalotaka kulifikia. Okay, lakini kwa bahati mbaya wakati mwingine unasikia hata katika ulingo wa kisiasa utasikia mtu anakuambia wananchi wangu. Sio wananchi wako, wewe huna umiliki wa mtu yoyote, ni wananchi wenzako. Umeona? Huko ukiwa kiongozi katika taasisi, sio kwamba hawa ni wafanyakazi wako. Umeona bana? Huna umiliki wa mtu. Hawa ni washirika wenzako, ni wenzako katika kufanikisha malengo ya taasisi. Umeona, hata ikiwa wewe ndio mmiliki wa hiyo taasisi, unaimiliki taasisi, lakini umiliki watu wanaofanya kazi kwenye hiyo taasisi. Umeona, na hiyo haimaanishi kwa maana wao nao ni partners, lakini ni kwa maana ya kwamba ni washirika wenzako katika lile lengo ambalo wewe umeliuza kwao, na wao wamekubali kusema kwamba tutashiriki kusukuma au kuweka mbinu mikakati kufikia lengo hilo. Wafuasi ambao wana sifa nzuri, ambao ni proactive na wanatafakari vizuri, wanausaidia sana uongozi kuwa mzuri. Wakiwa na wafuasi ambao wanaweza kuja na mikakati na maoni, na si wafuasi wa kusifu tu na wafuasi wa hewala tu. Maana hawana jambo la kuchangia katika mbinu, katika mikakati, katika njia za kupita. Wao hawana fikra. Hii inadumaza uongozi na hupelekea baadaye kuja kwa uongozi wa kiimla, kwa sababu anayefikiri ni mtu mmoja tu. Umeona? Kwa hivyo unapokuwa na wafuasi ambao ni proactive na wanashiriki ipasavyo, wanatafakari na wanaweka mawazo yao, okay, kwa uongozi, inasaidia kuufanya uongozi wa kiongozi fulani kuwa ni bora, kwa sababu atanufaika na hizo rai za wafuasi ambao wako pamoja naye, washirika wenzake katika harakati kuweza kufikia lile lengo.
Uongozi mbaya kabisa hujitokeza pale kunapokuwa na uh, wafuasi ambao ni wafuasi hewallah, tunaweza kusema hivyo. Hawana maoni, hawana fikra, ni wafuasi kibubusa, na watu wanafuata tu kwamba twende huku, watu wanakwenda bila ya kujadili, bila kuchangia katika mbinu, katika mkakati, katika dira na kadhalika. Unapokuwa na wafuasi ambao hawana mchango wowote, basi hapo hizo ni signs, wafuasi wa kusifu tu na kupongeza tu, bila kutoa fikra zenye kujenga, boresha kile kilichopo, bali wao ni kusifu tu kile kilichopo au fikra za kiongozi, bila ya kuziboresha zile fikra, hupelekea mwishowe kuwa na uongozi wa kiimla usiokuwa na tija ipasavyo. Um, uongozi na ufuasi unakuja na changamoto yake. Ufuasi wanakuja na changamoto zao katika kwa viongozi, kitu ambacho tunapaswa kukijua kwamba wafuasi wazuri huwa wanakuja na changamoto zao. Okay? Na sasa hiyo isione kwa kweli kwamba ni tishio, bali ni kitu cha kuweza kukimonita kifanyike ndani ya utaratibu, ndani ya nidhamu. Jambo ambalo tunatakiwa tukuhakikisha kwamba uh, mfuasi wako ambaye yuko very active, yuko very forward thinking, critical thinking, okay, hapelekei kuharibu, kuleta chaos katika taasisi, bali anaendana na maoni anayotoa kwa mujibu wa utaratibu, fikra anazitoa kwa utaratibu ambao mmejipangia, okay. Na sio kwamba akaja akajimilikisha kwamba sasa yeye ndio kama amekuwa msemaji wa taasisi katika jamii, wakati kuna uongozi ambao ndio unaotakiwa kuzungumza juu ya kadhia fulani na sio wewe. Kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha ya kwamba hawa followers unawasimamia kuweza kufuata zile taratibu mlizojiwekea katika jumuiya au katika taasisi, katika kuyaendea mambo, katika vipi wanatakiwa kutoa maoni yao. Ushauri unafanyika katika vikao, okay, na watu wakishaamua katika hivyo vikao, inachofuata hapo ni watu kutekeleza. Sio tena kwenda kuzungumza na vyombo vya habari na kusema haya na kusema, wewe sio mzungumzaji kwa niaba ya taasisi. Kwa hivyo, lakini hutokea wakati mwingine wafuasi wakawa na hali kama hizo za kujisahau na kujikuta maoni yao binafsi, wanaenda kutoa maoni yao binafsi katika mwonekano kama vile ndio taasisi imezungumza. Lakini pia hutokea changamoto kwa wafuasi wanapokuwa hawaheshimu ile mamlaka au hawaheshimu zile taratibu au kanuni. Okay, na ndio maana katika kikundi chochote kile cha watu ambacho kina kiongozi, ni muhimu sana mkakubaliana juu ya nidhamu za jumuiya, nidhamu za taasisi. Okay. Na haya usiyachukulie tu kwamba yanajulikana. Sisi ni Waislamu, kwa hivyo nidhamu zetu zinajulikana. Ni muhimu sana nidhamu hizo zikaandikwa, okay, na kila mmoja akasign kwamba hizi tutaishi kwa nidhamu hizi katika jumuiya hii. Umeona, acommit juu ya kuishi kwa nidhamu hiyo. Umeona, kama kuna vikao anatakiwa kuhudhuria, ahudhurie. Umeona, maamuzi yanatakiwa kutekelezwa, atekeleze, ashiriki kutekeleza. Kwa hivyo lakini hutokea changamoto, baadhi ya wafuasi ambao hawajui majukumu yao, na hiyo inaweza ikawa imechangiwa na kiongozi kutokuwaleta pamoja na kuwajenga wafuasi wake wajue majukumu yao. Ikawa hakuna kuheshimiana au hakuna heshima kwa kiongozi au kwa uongozi au kwa taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo hutokea changamoto nyingine pale ambapo maagizo halali yanapokuwa yanahojiwa si kihalali.
Sababu kuna maagizo halali ambayo yametokana na vikao, watu wamekaa wameamua, na kwa mujibu wa taratibu za kitaasisi, kikao hicho kinapokaa na kuamua, hayo ni maagizo yanayokwenda kwenye utekelezaji. Lakini mtu hajashiriki, hajakuwepo katika hicho mtu nje ya kikao hicho ambacho pengine yeye ni mjumbe au hakuwa ni mjumbe. Okay, maamuzi yashatolewa na hiki ndio kikao cha juu cha maamuzi. Alafu ikawa yeye anakwenda kupinga maamuzi hayo. Inakuwa sasa hiyo ni changamoto. Hizi ni changamoto tunaziita, sema zote haya inakuwa ni changamoto ambazo viongozi wanapaswa kuzielewa, na yanatokea kwa wafuasi, na unatakiwa uonyeshe uongozi wako yanapotokea mambo haya. Okay, kwamba mtu anapinga maamuzi halali ya kikao au ya taasisi au ya jumuiya, hawezi tu kuachwa hivi hivi. Ukimwacha bila kumchukulia hatua za kinidhamu, ataharibu taasisi, ataiharibu jumuiya. Itakuwa sasa hii jumuiya haina nidhamu. Umefahamu? Kwa hivyo maana Uislamu una- unahimiza sana masala haya. Uislamu una nidhamu, maadili na kadhalika, ambayo kama jamii ya Uislamu wanatakiwa waishi watu katika maadili hayo. Lakini ni muhimu sana katika taasisi na jumuiya maadili hayo yaandikwe, yabainishwe, watu wasomeshwe. Haya ndio maadili, hizi ndio kanuni, hizi ndio taratibu tunazokwenda nazo katika taasisi. Hatuendi bila mpangilio. Kwa hivyo tutambue ya kwamba kwenye ufuasi kunakuja na changamoto. Hebu tuone tu kwa ufupi hali hii. Hii ni video inayoonyesha imamu alikuja kutoa hutuba msikitini. Alikuja kutoa hutuba msikitini, yeye ndio imamu au khatib, anasema khatibu msikiti. Kwanza ikawa labda sio imamu wa msikiti, ni khatibu tu, amekuja kutoa hutuba ya Ijumaa, amealikwa na imamu aje atoe hutuba ya Ijumaa, lakini mada aliyokuja kuizungumza ikawa ni mada ambayo haiwaleti watu pamoja. Ikawa ni mada yenye mtafaruku. Umeona? Sasa mada ambayo ni tata au ina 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 maoni tofauti, ina akwali tofauti, um, uh, uh, um, na ikawa ile hadhira, wale wafuasi hawana yale maadili, inaweza kuleta mtafaruku kama wao tutaona hapa. Kwa hivyo pamoja na kwamba hotuba ya Ijumaa ina kanuni zake, na watu wanapohudhuria, hotuba inapotolewa, watu wanatakiwa wasikilize, wafuatilie, kwa sababu ni kama vile umeshaingia, ushaanza swala. Umefahamu eh? Ina umuhimu mkubwa wa kuheshimiwa, kusikilizwa hotuba na watu kukaa kimya, kufuatilia hotuba inavyozungumzwa. Ipokuwa leo tunaona watu misikitini, hotuba inazungumzwa, mtu anashika simu, anaangalia meseji zake na nini. Hii sio sawa kabisa, si sawa kabisa. Inakuwa mtu huyo amefanya mchezo katika swala ya Ijumaa. Unapokuwa unaongea na mtu au unaangalia simu au unajibu meseji kwenye simu na kadhalika, lakini tuyaache hayo. Hiyo ni fiqhi yake, fiqhi katika salati ya sala al-Jumaa. Lakini hapa nijaribu kuonyesha kwenye video hii ni kwamba hata ukiwa wewe ni khatibu, kama hutokuwa makini katika kile ambacho unakizungumza, unaweza ukawaprovoke wale waliokaa ambao walitakiwa kusikiliza tu, lakini wakakosa uvumilivu wa kukusikiliza, na kitakachofuata hapo inaweza ikawa ni hatari kubwa. Na tuangalie hii kwa dakika moja. Unaona, huyu bwana baada ya kutoa hotuba yake yenye utata, ikabidi watu wasimame na kuanza kumtaka ashuke katika mimbar. Kwa hiyo akashuka katika mimbar. Tukatarajia kwamba labda ataishia hapo, kwamba basi kashashusha kwenye mimbar, hakuna neno, lakini ni kwamba kumbe watu wakawa wanamsubiri chini huku, wanamsubiri chini huku. Na hii ilikuwa ni Sudan, moja katika misikiti Sudani.
Waliposhuka huku chini, watu wakakosa uvumilivu tena, wakaanza kutaka kumpa kipigo. Mm. Maskini wakapigwa, huyo hapo bwana ameshikwa na watu na wanajaribu kumtoa kwa nje kwa salama, lakini viti vinarushwa. Unaona? Kwa hivyo ikawa wameiharibu Ijumaa, huyu imamu au khatib ambaye hakuwa anaelewa ima hadhira iko katika msimamo gani katika kadhia fulani, akaja kuhutubia kinyume na msimamo ya ile hadhira iliyoko pale, na pengine akatumia maneno ambayo yenye kukera. Unaweza ukapata kitu ambacho hukukitarajia kabisa kabisa. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe mwangalifu sana juu ya hata hiyo hadhira ambayo wewe unaweza kuona ni hadhira katika mazingira ya kimsikiti, katika siku kama hiyo ya Ijumaa, utarajii wewe kabisa kabisa kama khatibu utakapoanza kuzungumza kwa wafuasi ambao wanajua maadili ya khutba ya Ijumaa, kwa hawato kujibu kitu, hawatakiwi kukujibu kitu, hawatakiwi kufanya kitu. Eh, Sasa usione, usiteke advantage katika hali hiyo. Ukaona kwamba hawa bwana ni wafuasi wangu na hii ni Ijumaa na sasa kwenye khutba kama wakati mwingine tunavyokumbushwa, anapopanda khatibu akahutubu, basi mnyamaze na msikilize. Yeyote atakayezungumza atakuwa amefanya laghu, amefanya jambo la kipuuzi, na huyo atakuwa ameharibu Ijumaa yake. Umeona, watu nakumbushwaga wakati mwingine jambo kama hili. Sasa usije ukaona ya kwamba hapo wewe umepata uwanja wa kusema tu yoyote unaotaka kusema, na kwamba kwa kuwa maadili ya ya Ijumaa, ya hotuba ya Ijumaa ni watu kusikiliza tu, watu watakusikiliza tu. Sasa hii ni tahadhari kubwa kabisa. Tunaileta vile vile hili tukio jingine ambalo lilitokea na hii si kunaweza kuwa kuna tafsiri nyingi, kuna context ya hiki ambacho kitakachotokea hapa juu ya dada yetu huyu ambaye alikuwa katibu mkuu katika Wizara ya Maji. Umeona, lengo sio kuweka kumhukumu kwa chochote katika mafunzo haya, lakini ni kuonyesha tu dynamics ya ufuasi. Wafuasi wanakuja na changamoto zao, na wewe kama kiongozi unatakiwa uwe mwangalifu katika kuzihandle zile changamoto. Kwa hiyo huyu ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji wakati huo, alikuwa amealikwa katika mkutano au katika mikutano ya watumishi wa moja katika mamlaka za maji nchini. Sasa akawa amekwenda kuhutubia na kutoa maelekezo ya kisera juu ya wizara katika masuala ya maji. Okay. Lakini nafikiri au kupita muda mrefu akaja kupewa kimemo ambacho nafikiri kinazungumzia haiko wazi, lakini huenda kilikuwa kinazungumzia masala ya muda, kwamba labda muda umekwisha au vipi, lakini ndio changamoto inakuja changamoto kutoka kwa wafuasi. Mfuasi huyo anakuja anaweka kimemo hapo. Hatujui kimemo hicho kinasema nini, lakini hivyo ndio kiongozi alivyoamua kufanya. Kimemo kile akafanya hivyo, akakikunja, akakitupa, na ikawa imeshamtoa katika hotuba yake, katika mstari wa kile alichotaka kukizungumza. Na
Kwa hivyo tutasimama hapo, tunaona kwamba wewe utakuwa kiongozi na wafuasi wanakuja na changamoto, wanakuja na changamoto mbalimbali, pengine kitu fulani ambacho hukukitarajia kifanyike na huyo mfuasi akakifanya. Okay, sasa ni kitu unachohitaji kuwa very well composed kama kiongozi, kuweza kuona una handle vipi hawa wafuasi. Wafuasi ni binadamu, wana uzuri wao, wana udhaifu wao. Kwa hivyo nimeleta video hizi mbili sio kuja kuhukumu nani alikuwa sahihi, nani hakuwa sahihi. Hiyo nawachia nyinyi, lakini na of course yako ambayo nayo maoni ya kusema, lakini sina lengo la kujadili usahihi na sio usahihi, lakini ni kuonyesha kwamba kuna changamoto katika kuongoza, katika kuongoza na katika kutoka kwa wafuasi. Wafuasi wanaleta changamoto kadha wa kadha ambazo ni muhimu kiongozi kujua ya kwamba wafuasi wanakuja na changamoto zao. Umeona, ambazo nyingine wanatarajia wewe watatulie, nyingine hukuzitarajia kabisa zitatokea hadharani na kadhalika. Sasa muhimu kiongozi ukawa umejiandaa kihisia, uko na uwezo wa kuhimili hisia zako, iwe ni ghadhabu, iwe ni furaha na kadhalika, kuweza kuonyesha uongozi katika hali mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza. Sasa kwenye ufuasi nitamalizia hapa kutokana na muda. Kuna aina za wafuasi. Kuna wafuasi ambao wanaitwa passive, ambao kwa kweli wanahitaji msukumo katika mambo mengi. Hawana ubunifu, hawaleti fikra za kuboresha, za mbinu za kulifanya jambo liende vizuri na nini. Wao hawana hii sifa. Umeona, kwa hivyo wao bila ya kuwasimamia micromanaging, mambo hayendi. Umeona, sasa hawa ni passive, ni watu wapo tu. Umeona, ambayo sasa kiongozi ukiwajua wafuasi, una wafuasi wa namna hii, okay, una role ya kuona vipi unaweza kuwabadilisha ili watoke kwenye passive waje angalau katika kitu ambacho tunakiita pragmatic na effective followers, watu ambao wanaweza kutoa maoni, wanaweza kutoa mawazo, wanaweza kutoa mbinu, wanaweza kuja na fikra za kuweza kufanya mambo yawe bora zaidi yalivyo jana. Okay, kwa hivyo kuna wafuasi ambao ni passive, kuna ambao ni conformist. Conformist hawa ni yes tu, wao ni hewala tu, kila kitu kinachotoka kwa kiongozi wao ni sawa. Hawana kuhoji, hawana constructive criticism yoyote ya kuchambua maamuzi yanayotaka kufanyika na kuja na fikra bora zaidi. Wao ni bwana kiongozi, wewe amua, sisi tunafuata. Wao ni yes man, ni yes people, conformist. Okay, wanamuunga mkono kiongozi hata kama atawapeleka kwenye shimo, hata kama jamaa atafanya sio wao, kwa kuwa ni mtu wao, ni taasisi yao au ni chama chao, wao ni hewala, ni mtu wetu, tutamlinda kwa hali na mali, kwa kuwa ni mtu wetu, ni mwanajumuiya mwenzetu, ni maamuma mwenzetu, au ni imamu wetu, au ni kiongozi wetu wa chama chetu. Okay, watu tutamuunga mkono iwe anapatia anakosea. Hao ndio conformist. Okay, hii riski yake ni kubwa, inapelekea maamuzi dhaifu, maamuzi ya ovyo yaende kwenye utekelezaji. Sababu maamuzi akiyapitisha na nyinyi mkasema yes na maamuzi hayo ni ya ovyo, yatakuja matokeo ya ovyo katika msikiti au katika jumuiya au katika taasisi. Alafu kuna hao wengine alienated. Alienated ni wafuasi ambao wapo lakini wamejitenga. Kama wamejitenga hivi, kama hawapo hivi, umeona. Umeona, yani
ni kama wamejitenga fulani. Wanaweza kutoa maoni yao, au wakati mwingi ikawa mtu sio kwamba hana maoni. Unajua kabisa uwezo wa huyu mtu wa kufikiri na kuchambua ni mkubwa kabisa, na anaweza huyu kutoa maoni hapa, lakini kwa sababu fulani fulani ambazo ameziona, ameassess na hali ilivyo na nini, ikawa ameamua kujitenga, kuto kutoa maoni yoyote, kutoa mchango wowote. Umeona eh? Na ikawa anatumia kujitenga kwake au kutotoa fikra zake ni kama vile namna ya kufikisha ujumbe wake kwa uongozi, kwamba mimi siwaungi mkono bana. Lakini sitaki kuzua taharuki wala sitaki kuonekana mbele ya watu hapa kama sija kuunga mkono. Anakuwa na anaji-alienate kwa namna moja au nyingine, katika kushiriki katika maamuzi, katika kuweka mikakati, katika vikao, katika nini. Mbona bwana fulani hahudhurii? Okay. Au amehudhuria lakini hachangii kitu. Mchangiaji mzuri katika vikao siku zilizopita huko nyuma, lakini sasa hivi anaonekana hachangii kitu chochote, anakuja na kuondoka. Atakachoamua hatoi mawazo yake na vitu kama hivi, mpaka inakupatia wewe kama kiongozi hisia kabisa kuona kama huyu kuna kitu hakiko sawa. Kwa hivyo hii itapelekea watu kutokuaminiana, na inaweza ikatokea migogoro huko mbele kama hali hiyo itaachwa. Kama wafuasi wa namna hii utawaacha bila ya kutafuta namna ya kuengage na kuwafanya wasijitenge, au kimaamuzi, au katika vikao wanavyotakiwa kuwepo, itakuja kuleta kukosekana uaminifu, naweza ikatokea migogoro mbeleni. Then kuna hawa ambao wanaitwa pragmatic, ambao wao huwa wanashiriki katika ima vikao vya maamuzi, na vikao vikiamua wanatekeleza wajibu wao. Ni watu ambao wanawezesha taasisi kuenda mbele katika kufikia malengo yake. Kwa hivyo wanatekeleza jukumu lao kwa kadri wanavyoweza na kadri inavyotakiwa kutekeleza. Okay. Na hawa ni katika makundi ya wafuasi ambao wanasaidia sana uongozi, na kuna hawa wengine ambao wanaitwa effective followers. Okay. Ambao kwa kweli wao ni kama washirika, yani wanashiriki katika kila maamuzi ya jumuiya yao. Wanashiriki kimawazo, sio kushiriki kwa kuhudhuria tu kwenye vikao, lakini hawashiriki katika midahalo, hawashiriki katika majadiliano. Hawa effective ni watu ndio wanasema ni kama vile washirika wa karibu wa ule uongozi au wa kiongozi, kwa sababu lolote lile ambalo linataka kufanyika, wao wanakuwa wako mstari wa mbele katika kutoa mawazo, kutoa mikakati, kutoa mbinu. Okay, kujadiliana na kiongozi wao. Okay, na likishaamuliwa jambo wanakwenda kulitekeleza kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu kabisa. Na hawa ndio huwa wanamwezesha kiongozi, kama maamuzi waliyofanya ni mazuri, wanawezesha uongozi mzima kung'ara katika taasisi na katika jamii. Na kama wakiwa wameamua jambo baya, basi ndio taasisi hupata sura mbaya vile vile, kwa sababu matokeo ya utekelezaji wao yataonekana katika jamii. Na kama ni mazuri itakuwa ni sifa kubwa kwa uongozi na kwa wao, na kama ni matokeo mabaya au mambo mabaya yatakuwa na athari vile vile mbaya katika jamii. Kwa katika Uislamu, kwa kumalizia, katika aina hizi za wafuasi, Uislamu una discourage passive, yani ni kama kondoo wa sheep, watu ambao wapo tu, wafuasi ambao wapo tu, uh, hawashiriki ipasavyo na kadhalika. Passive followers, Uislamu una discourage mtu kuwa passive follower. Uislamu unathamini sana watu kushiriki na kutekeleza wajibu wao. Umeona, ukishakuwa mfuasi wa jumuiya, wa taasisi, wa msikiti, utekeleze wajibu wako, ushiriki na utekeleze wajibu wako. Na vile vile Uislamu unaona hawa conformist ni riski, ni watu hatari sana, watu ambao wanafuata kibubusa.
Wao ni wallah tu, kila jambo sawa, kila jambo sawa, kila jambo sawa. Wao ni yes, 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 yes. Hawa ni hatari sana kuwa na wafuasi wa namna hii. Ni watu wenye utii wa kibubusa, na sisi kwenye Uislamu utii ni kwenye maarufu. Taatun fi marufin, utii kwa kiongozi. Okay. Ni katika mambo mazuri, katika mambo yanayofaa. Kwa hiyo umekuja na mbinu mbaya na sisi tuseme tukawa tu yes. Sisi ni wafuasi hatari sana kwa kweli. Hawa ni wafuasi hatari mno, na kwa kweli huwa inatokea wakati mwingine kuwa na watu wa namna hiyo. Ni wafuasi hatari sana kiasi cha kwamba hata wakiambiwa fanyeni kitu ama sio sahihi, wao sawa. Umeona, hii hupelekea kuwa na unjust leadership. Ukiwa na wafuasi wa namna hii na kama kiongozi naye hajui sawa na lisilokuwa la sawa, au kwa utashi wake binafsi anaona lisilokuwa la sawa, mbinu isiyokuwa ya sawa ndio itakomletea matokeo zaidi, hii itapelekea kuwa na uongozi wa kidhalimu. Alienated, Uislamu una discourage kuwa na watu wanaojitenga tenga. Tuko pamoja kwenye jumuiya, tuko pamoja kwenye msikiti huu, kuna vikao, kuna mashauriano yanatakiwa yafanyike, alafu wewe unajitenga, utoi mawazo yako. Okay. Au mawazo yako kuwa ni hasi, negativity. Kila kitu wewe ni kuwa na mawazo hasi, badala ya kuwa na mawazo yenye kujenga na kutoa ushauri utakaoweza kuliendeleza jambo. Wewe ima ushiriki, na ukishiriki mawazo yako ni hasi tu. Sasa hii huja kupelekea mgawanyiko. Uislamu una discourage tabia hii kwa wafuasi. Pragmatic, okay. Hawa ni watu ambao wana survive, wanaendana na uongozi, wanatoa maoni yao, wanaeleza lililokuwa wanaliona linafaa, lisilofaa, wanachangia katika kuweka mbinu zinazofaa na kueleza fikra zao. Uislamu unawakubali watu wa namna hii, unawataka watu wa namna hii wanaoshiriki katika hali ya uwastani. Okay, balance is good but avoiding truth is blameworthy. Kushiriki kiwastani ni jambo zuri, lakini kuto kusema ukweli kwa uongozi wako, hii ni jambo halifai. Yani usio kwamba wewe unataka na wewe utoe maoni, ushiriki, lakini unatoa maoni ambayo hata ya kulifunika lisilokuwa la sawa, au kulitetea lisilofaa. Umeona sasa, ushiriki wako kama itakuwa ni wa staili hii, hata wa kuifunika dhulma, hiyo inakuwa haifai. Kwa hiyo ushiriki wako wa wastani, kitu ambacho kwa kadiri ya uwezo wako ni kitu kinachohitajika, kinachohimizwa, lakini sio kufumbia macho dhulma, sio kufumbia macho uongo, sio kufumbia macho mambo ambayo si ya sawasawa. Effective followers ambao ndio Uislamu unakusudia, unamhitaji kiongozi atengeneze au azalishe kwa kuwafunza, kwa kuandaa, kwa kuwashawishi wawe watu ambao ni shauri wa kweli, shauri ambao wanaweza kushauri uongozi juu ya lipi la sawa, sio la sawa, mbinu ambazo zinaweza kuleta matokeo mazuri, na kuweza kuhadharisha mbinu ambazo hazileti matokeo mazuri. Kwa hiyo hawa ni watu, ni effective followers, ni watu wanaotoa ushauri kilillahi kabisa kwa uongozi wao. Wanaunga mkono mambo mazuri. Okay, na wakiona hili jambo baya hawaungi mkono jambo baya. Hawako tayari kushiriki katika maasi, katika utii kwenye maasi. Hawa ni effective followers, japokuwa katika baadhi ya jamii zetu akitokea mtu ambaye kama huyu, watu wameamua kufanya jambo ovu na yeye akasimama dhidi ya uovu huo, wanaonekana uso mwenzetu. Sasa hiyo ni mitazamo ya watu, inaweza ikawepo, lakini effective follower anayapima mambo kwa elimu na anayawasilisha kwa busara kwa wenzake na kutengeneza ushawishi wa kufanya yaliyokuwa ya sawa. Okay, na haogopi lawama.
ya wenye kulaumu pale ambapo atakuwa anaona mwelekeo wa uongozi unakwenda kwenye jambo lenye kumuudhi Mwenyezi Mungu, linakwenda kwenye haramu. Hataogopa lawama, kuhadharisha na kujiweka kando na utekelezaji wa kitu cha haramu. Umeona, hataona tabu katika kufanya hivyo. Kwa hivyo effective follower ni mtu ambaye anasimama katika maadili ya Kiislamu, katika kanuni, katika taratibu za kitaasisi zilizowekwa, maadamu haziendi kinyume na mafundisho sahihi ya Kiislamu. Kwa hivyo nitakomea hapa, tutafungua tu kama kuna swali, alafu insha Allah taala tutaporudi wiki ijayo tutajaribu kuangalia juu ya majukumu, sifa za wafuasi wazuri. Wafuasi wazuri wana sifa gani? Lakini nimalizie tu kwa kutaka wewe mwenyewe utafakari, wewe kama mfuasi wa Uislamu, wewe kama ni mfuasi wa Uislamu kwanza, sote sisi ni wafuasi wa Uislamu. Je, wewe ni mfuasi wa namna gani juu ya Uislamu? Unaufuata hawa aina za wafuasi tulizoziona, wewe unaweza ukajiweka katika kategori gani ya wafuasi katika Uislamu? Lakini vile vile kama uh, bila shaka pale ambapo kuna msikiti msikiti hauna msikiti hauna zile formalities za kwamba wewe ni mwanachama au mjumbe. Msikiti wa mtaani kwako ambao ndio wewe unaswali hapo, unafanyaje? Je, wewe eh, kwa kwa mnasaba huo, kama wewe ni muumini maamuma tu, mtu unayekwenda kuswali katika msikiti, wewe ni mfuasi wa namna gani katika mazingira hayo ya msikiti? Umeona, ni mtu passive tu au ni effective followers au ni alienated? Hebu jitazame wewe katika mazingira hayo ya msikiti. Una msikiti huu, una msikiti ule pale, ambayo imekuzunguka, iko na uongozi wake bila shaka. Okay, kwa hiyo na wewe unaokwenda kuswali pale, wewe ni maamuma. Ehe, unajihesabu vipi wewe? Wewe ni maamuma wa aina gani? Okay, ni maamuma ambaye tunaposema leo kunapowekwa tangazo kwamba kutakuwa na kikao hapa, au kama kuna jambo umeliona ambalo sio la sawa, ni mtu tu ambaye unapita tu, urekebishi kitu, hutoi mchango wowote. Kuna michango inatakiwa kwa ajili ya khairati fulani, wewe huchangii kitu. Upo kama haupo, uchangii fikra wala uchangii mali wala uchangii lolote, au ni katika wale ambao wako mstari wa mbele katika kuhakikisha msikiti unasimama katika shughuli zake na majukumu yake, na kutoa taswira nzuri ya kujenga jamii inayozunguka huu msikiti na kuweza kushawishi mambo mazuri kufanyika katika mtaa au katika eneo ambalo msikiti huo upo. Hebu hili ndio swali la kutafakari ambalo tutawaachia. Ukiwa katika taasisi, kama ni uko kwenye jumuiya, uko kwenye chama fulani, wewe ni mfuasi wa aina gani? Hebu hilo na kuachia wewe ujiulize, tafakari, na uwe mwenyewe mkweli juu ya nafsi yako, kwamba katika Uislamu wewe umekuwa ni mfuasi mwenye kutoa mchango wa kuupeleka mbele Uislamu, au umekuwa upo tu wewe na maisha yako binafsi, umejitenga na kuufanyia juhudi Uislamu. Eh, au unatoa mchango gani? Umetoa mchango gani katika kusukuma mbele Uislamu, iwe ndani ya familia yako, mtaani kwako, katika msikiti wako, katika jumuiya au taasisi ambayo unafanya kazi au upo, umetoa mchango gani kupeleka mbele, iwe ni fikra ya Kiislamu, iwe ni mbinu za Kiislamu, mbinu zinazowafikiana na Kiislamu, iwe ni sera ambazo zinawafikiana na mafundisho ya Uislamu. Umetoa mchango gani? Hii ndio swali ambalo ningependa kuacha nalo watu kutafakari. Kila mmoja wetu atafakari juu ya nafsi yake, kwa kuwa hata wewe pia ambaye ni mfuasi utaulizwa, kullukum rai wa kullukum mas'ul. Kila mmoja ni mchunga na kila mmoja
ataulizwa. Kwa hiyo hata ukiwa ni mfuasi vile vile huwa kuna mambo una majukumu unatakiwa uyatekeleze kama mfuasi. Umeona, na utaulizwa juu ya majukumu hayo ambayo unatakiwa uyatekeleze kama mfuasi. Okay? Kwa hivyo kila mmoja ajitathmini katika level ya juu ya Uislamu, aje kidogo ni familia yake, aje vile vile katika mtaa wake au katika eneo la msikiti wake, mpaka sehemu yake ya kazi anayofanya kazi, katika jumuiya au katika taasisi ambazo yeye ni mjumbe au ni mdau. Okay, wewe ni mfuasi wa aina gani? Hilo ndio swali ambalo tutanamalizia kwalo, na sasa tunaweza tukatoa muda dakika chache, kama mtu ana swali aweze kuuliza. Karibuni sana, natumai tumefaidika na mada hii ya leo. Asanteni sana, niwakaribishe kama kuna mtu ana swali anaweza ku unmute akauliza au akatoa mchango. Unaweza ikawa una mchango vile vile unakaribishwa, au unaweza kuandika kwenye chat kama ni mchango wako au swali. Niwakaribishe, sasa ni nafasi yenu kuweza kuzungumza au kutoa mchango wako katika mada ya leo. Mimi ni mwezeshaji tu, lakini natambua miongoni mwenu mna maarifa na mna elimu na mna uzoefu wa kutosha kuweza kuzungumzia kadhia kama hizi za uongozi na ufuasi na kadhalika. Karibuni sana, ni wakati wenu kuweza nasi kujifunza kutoka kwenu. Okay, inaonekana hakuna ambaye ana swali au ambaye anataka kutoa mchango wake. Kama ni hivyo basi, tutakomea hapa. Iwapo utakuwa na mchango wa kutoa au swali la kuuliza, tunawahimiza kutoa mchango huo, kutoa swali lako katika grupu la WhatsApp ambalo tuko nalo. Toa maoni yako, toa maswali yako, ili tuweze kunufaika, ima kwa maoni yako au kama utakuwa na swali, ili washiriki mbalimbali waweze kuchangia katika kujibu swali lako, ili kuweza tuende pamoja katika mada hii. Kwa hiyo kwa kuhitimisha ni kwamba uongozi na ufuasi ni pande mbili za sarafu, ni vitu vinavyokwenda pamoja, ni vitu ambavyo kila kimoja kinaimarisha mwenzake, na kunapotokea ulegevu katika eneo moja kunaleta athari kwa upande mwingine. Ukiwa na uongozi hohe hae unaathiri wafuasi, ukiwa na wafuasi hohe hae unaathiri uongozi na matokeo yake. Na vile vile wafuasi wanakuja na changamoto mbalimbali, na ni muhimu sana kama kiongozi kuwa tayari beba mabegani mwako changamoto za wafuasi ambazo zinaweza ikawa ni mambo yao binafsi, inaweza ikawa ni mambo yao, ni mambo changamoto katika tafakuri zao. Wengine wanaweza ikawa ni very extreme katika fikra, msimamo mikali sana, wengine misimamo ya kawaida, wengine ndio hivyo, wapo tu. Kwa hivyo na wakati mwingine wanaweza wakafanya mambo ambayo hukutarajia kabisa kabisa wayafanye, ambayo yanaweza yakawa ya kukupendeza, mengine yanaweza yakawa ya kukuudhi kabisa na ya kukuvunja moyo kabisa kabisa, kabisa kabisa. Kwa hivyo ni lazima kiongozi uyafahamu hayo. Ni mambo ambayo yapo, yanaweza yakajitokeza, na uwe umejiandaa kifikra, mentally, uwe kifikra uko tayari kwa yale yoyote yatakayotokea. Huwa mimi hupenda kwenda na fikra hiyo napokuwa katika hali ya kuongoza, kwamba expect the unexpected, yani tarajia kile ambacho hukutarajia kutokea. Okay, kwa hiyo mwenyewe unajiuliza maswali kabisa kwamba kama litatokea fikra hii, kama itatokea wazo hii, kama itatokea hii, katika yale ambayo pengine hayatufurahisha, yataharibu
mjumuiko huu au dira au mbinu yetu utahandle vipi? Wewe unajiuliza hayo maswali magumu au fikra hizo, ujiandae kisaikolojia. Okay. Itakapotokea hali hii mbano yamekuwa makali sana, utatumia mbinu gani kuweza kuyatuliza yale mambo au kuweza kutoka pale? Na tunao mifano katika baadhi ya viongozi ambao tumewaona wakiongoza mijadala mikali kabisa, wanafika mahala kabisa sema hapa tulipofika, wote tumetoa mawazi wetu na fikra zetu na hisia zimekuwa za juu sana. Kwa hivyo naomba tuahirishe kikao hiki, tutaendelea kesho. Ili sasa utaweza kukuta huyu anaahirisha hiki kikao namna gani? Kwa sababu kashaona joto lishapanda sana, kwa hiyo anaahirisha hicho kikao ili na yeye baadaye apate nafasi ya kuwaendea hawa au kambi hizi zenye mawazo haya, kwenda kushauriana nao na kutuliza huko pembeni pembeni, ili kesho mkutano utakapokuja kukaa kidogo, kusiwe na hisia kali kali sana, kwa sababu atakuwa umesha intervene katika hayo makundi, katika jamani, usha intervene kabla ya kikao au kwa kuwa joto lilishapanda sana, kuahirisha kile kikao ni moja katika mbinu ya kufanya mambo yasije yakatokea vurugu hapo, zikatokea vurugu zikatokea. Kwa hivyo kiongozi unatakiwa uwesome mazingira vizuri, uweze kutafuta mbinu sahihi za kuongoza mijadala, kuongoza vikao kwa namna ambayo itapelekea umoja ubaki, na matokeo yanayotarajiwa yaweze kupatikana, na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ndio ningependa kuhitimishia nayo, lakini tutafakari juu ya sisi kama wafuasi ni wafuasi wa namna gani. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maa salama, jazakumullahu khair.